kwa kwamba hujaota kwa mwisho ngine twende baba na naitwa Rejuice kutoka class of Tanzania ndio baba kwanza hongera kwa kufanya tukio kubwa kama hilo ukiwa pia ni kijana mdogo kama msanii mdogo kwa sababu kufanya tukio hilo kubwa lakini pia umeingia kwenye historia pia ya wasanii wadogo waliowahi kufanya jambo hilo kwa sababu wapo wasanii wakubwa waliowahi kufanya vizuri na wamepata mafanikio makubwa lakini hawajawahi kufanya jambo kama lilo lifanya wewe. Asante sana. Asante sana. Swali langu ni moja. Swali lenyewe liko hivi. Kulikuwa kuna watu wengi sana ambao umewaalika siku hiyo. Ndio baba. Na watu mashuhuri pia kama nilivyozungumzia walikuwepo siku hiyo. Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao ulisaidiwa kutoka na management ambayo ili kusaidia lakini challenge base kama kumbuka na usio na tunakusikia kwenye baadhi ya interviews na sababu nyingi kwamba hauna tofauti na management yako ya zamani. Of course hatuwezi kuingilia huko lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha Harmonize bado in public inaweza ikawa mnaficha lakini nyuma ya pazia unaweza kukaa kuna misunderstanding ambazo zinaendelea japokuwa hamtaki kuziweka sawa. Ulialika watu wengi, of course hatukuona mwaliko wowote kutoka kule. Kwa mtu yoyote kutoka kule, mwakilishi yoyote kutoka kule. And the next day baada ya albamu yako kutoka, moja ma CEO ambao alikuwa anakumanage wewe alikuposti pia kupitia kwenye page yake ya Instagram na kukuwish na kukupa hongera. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao hawakuweza kuhudhuria walikupa hongera pia. Na ulionekana umerespond kutokana na hongera zao. Lakini kwa CEO ambaye alikuwa anakumanage wewe haukuonyesha response yoyote. Hauoni kama hiyo inaendelea kuonyesha kwamba you guys kuna chochote ambacho kina yani kuna chochote ambacho kiko behind pale? Okay, nashukuru sana bro kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko kualika kiukweli Harmonize hausiki kabisa na kualika watu. Lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika muziki wangu. Kila mtu amefahamini kwa Harmonize kuanzia uandishi wa habari media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kikweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu alivyovaa. Sasa sijajua watu ambao kwa kitu. Kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika RSVP. Wanaitwa RSVP. RSVP ndio wanaandika mtu fanta kwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambao wenyewe wanavijua. Lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo. Swala la kupost kikweli nimshukuru Mwenyezi Mungu albamu imekuwa success sana lakini za launch imekuwa success sana. Kila mtu ameposti wimbo wangu. Kweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yote ambaye ameposti album yangu hata ukiwa na followers 3, hata ukiwa na followers 4, hata ukiwa umeposti katika status yako ya WhatsApp. Kikweli mimi nashukuru sana kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kuburudisha. Na sio nafsi nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu. Naamini watu wote wana mchango. Inawezekana tawe bro umeniposti lakini sijaona maskini ya Mungu au sijakushukusa ukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza naanza muziki wangu. Nashukuru watu wote ambao wamenipostia. Tusikilizane. Okay, swali nzuri sana. Kiukweli bwana, zungumza